Mimi nachofikia ni kumuua tu kijana. Hakuna kitu. Achana naye kabisa kabisa. Hakufai. Wewe kijana una roho ngumu sana. Kwa nini mimi hisia zangu kila siku zinapata upinzani? Wewe! Kwa nini unapenda sana kubishana na mimi kwanza? Sasa nani anataka? Na kuheshimu ujue. Tabia yako mbaya kama mimi. Na sikupendi sasa hivi. Ah? Sina tamani na wewe. Unashangaa nini? Kama kweli dalili za mtu kufa huwa anakuwa na vituko. Wewe kijana siku zako za kufa zinakaribia. Kwani mimi nimekosa kitu gani jamani? Hatuwataki wote. Hapo kwa mimi nakupenda kwa moyo wangu wote. Muangalie kwanza. Una hata azi wewe kwa sekela. Umemaliza? Sijamaliza. Na ningemeza ningekwambia kwani ni kwanza nikutaarifu. Sijua wapi. Ukifika hapo ndio kwa ukifanya kile ambacho kimekuleta na si vinginevyo. Kama ni fikra zako wewe mwenyewe. Sawa, mimi nakubaliana na hilo. Ndio mzigo wa sasa. Nimekuloga na kuliza? Umeloga nini? Si mapenzi, si nimekupenda. Si unanipenda kutoka